katonda mwayimu kwa kurwana. When he rises up to fight, akiinuka kupigana. Katonda naga mangenda kukurwanirira. And he says, I will fight for you. Anasema nitakupigania. Muulire. Listen. Yatonde kurunesinga tawali plan ya mtu yena. He created the heaven and the earth without man's plan. Na inchi. Yakamba bana wa Israeli. He told the children of Israel. Aliambia wana wa Israeli. Bakambe bayimirire Musa, bakamba ubayimirire. I told them stand still. Simameni wima. Amakali kabalabe babwe ngakabakoberera. When the chariots of their enemies were coming. Bayi Yesu mesa. Abana wa Israeli watandika kukaba. Then the children of Israel started to cry. Bana wa Farao na magari ke. Seeing Pharaoh with his chariots. Bana wa kuchogebwa. And then he was saying to mentors. Mukama na bakaba muyimirire. And God said stand still. Muyimirizi. Just stand still. Lero munala bo bulokozi. Today you will see my salvation. Lero munala bo bulokozi. Today you will see my salvation. Oyo yakashonda kwenjogera ko. Oyo yakatonda kwemulira. He is the God. Oyo yakatonda kwempesa. He is the God. Atenda kuyimira mu kumoyo. He is going to stand in your way. Atenda kuyimira mu kumoyo. He is going to stand in your way. Atenda kuyimira mu kumoyo. He is going to stand in your way and prevent. Oh Jesus. Hallelujah. Agenda kuziza. He is going to prevent. All that has been making you to suffer. All that has been tormenting you. All that has been bringing you down. Wale wamekuwa kikuleta chini. Agenda kuyimirira. He is going to stand. Anaenda kusimama. Ayetaga omuntu omuye kama. And he says I need one person. Anasema awulire chikambo che. He that hearkens unto my word. Ye sauti yangu. Asimbie kuruasi. And he that has built on the rock. Na yule amejenga kwenye mwamba. Asimbie ku Yesu. And he that has built on Jesus. Yule amejenga kwenye Yesu. His heart and his soul. Moyo wake katonda. His desire for God. Katonda agenda kuyimirira. When God will stand, man is in judgment. God is going to stand. Mungu anaenda kusimama. Katonda basala kuja kusaidia. When God decides to be on your side, Mungu akiamua kwa upande wako. Katonda basala kuja kusaidia. When God decides to be on your side, Mungu akiamua kwa upande wako. Katonda basala kuja kusaidia. When God decides to be on your side, Mungu akiamua kwa upande wako. Okay. Let them speak. Jibuya kanje. Let the wind blow. Oye katonda kwetuereza. He is the God that we serve. Yeye ndiye Mungu tunayemtumikia. Mungu amundavye ntalo nyingi. In life I've seen many battles. Kwa maisha nimeona vita vingi. Hawatali ye. But without him. Lakini bila yeye. There is nothing I can't do. Hakuna kitu naweza fanya. Hawatali ye. Without him. Bila yeye. There is nothing I am able to do. Naweza fanya. But by his grace. Lakini kwa neema yake. I've been able to do all. Naweza kufanya yote. I've been able to do all. Naweza kufanya yote. By his grace. Kwa neema yake. Kama sabe muyimirire. Let me request you to stand up. Ekituyimiriza. Why we are going to stand? Wakati tunaenda kusimama. Njagala buli muntu yenawe teketeke. I want each and every person to prepare yourself. Nataka utiandae kila moja. Usinzie kulunyiriruno. According to this scripture. Bible kama mwalimuia teletobosi yange. The Bible says that if you hearken unto my voice. Yakoba ukisikia sauti yangu. No kolanga byonna byenjogera. And you do whatever I have said. Na ufanye kila kitu. No kolanga byonna byenjogera. And you do whatever I have said. Clap for yourself in the name of Jesus. Clap for yourself. Unafanya kitu moja. Ya kitu genge. Unafanya kitu moja. You are doing one thing. Unatoka nyumba ya nyumbani kwako umekuja hapa. Hiyo ni kifanya. Kama umefanya kama hivyo, Mungu ameenda kujionyesha kwa mbele yako. Amen. Sio Swahili nzuri. Nzuri. Hallelujah. Amen. Mungu atajionyesha. Amen. Kwa wewe. Amen. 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 Kwa nini? Wewe umekuja kutoka kwa nyumba yako unatembea. From your house. Anaona unafangu. Anaona umeoga. He saw you bathing. Umefanya kila kitu. You've done everything. Wacha niende kwa nyumba ya Mungu. Let me go to the house of the Lord. Sasa. Now. Utamuona. You will see him. Amen. You will see God. Yeah, kaambia what? He has said. Amesema. Kasaulira. That if you hearken. Ukisikia. Nokola. And you do. Na ufanye. Inze katonda.
I God. Mimi Mungu. Ngenda kubelera omulabe wa Mungu. I'll be an enemy unto your enemies. Nitakuwa adui kwa maadui zako. I'm going to fight your enemies. Ngenda kukuba balabe. I'm going to fight your enemies. Ngenda kukuba balabe. I'm going to fight your enemies. Ngenda kukuba balabe. I'm going to fight this. I'm going to fight this. I'm going to fight suffering. I'm going to fight your enemy. I'm going to fight each and everything. Because he has sworn. Kwa sababu ameapa. Yes.